ahadi ambayo nimemwambia baba. Kama ipo siku na mimi nitafahamika kama wachezaji wengine kama mnayowajua kama wakina Ramos. Mimi nitakuwa mchezaji bora duniani. Na watu watanijua. Na kuna kitu ninachokipenda kama duniani katika michezo yote na hapa duniani. Hakuna mchezo ninaopenda kama soka. Ndoto zangu ni kuchezea kama timu ya Real Madrid. Pesa mimi nitakazofanyisha mimi nitakuwa nawasaidia watu ambao wasiojiweza. Wachezaji wachanga kama mimi. Na pia ningetamani hata na mimi duniani niwe na timu. Timu ya kwangu. Mimi timu yangu itaitwa Victoria. Wana ndio timu ambayo nianze kuchezea. Nikafahamika. Maisha ni kitu ambacho kinabadilika sana muda wote. Unaona? Sio leo ukiwa hapa, kesho je utakuwa pengine. Kama watu wanavyofahamu Burundi jinsi ilivyokuwa na mchafuko. Na tukana kuna jinsi na sisi tufanyeje? Tukimbie. Ndio tukaja hapa ukimbilini. Mchezaji kama mwanajeshi. Popote pale ni nyumbani. Hajaniathiri sana lakini imeniathiri kidogo lakini kwa vile hatupo nchini maana hapa kuna uhuru wa kutoka nje ya kambi. Unaona? Ningekuwa nipo nchini yani ningetoka naenda kwenye mikoa mingine napiga mpira. Wananiona watu. Kwa jina naitwa Saidi Patrick. Nina miaka 17, mkimbizi kutoka Burundi. Mimi nitakuwa mchezaji bora duniani. Na watu watanijua.